Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, hii ikiwa ni Mei ya mwaka wa 2025. Leo tunaianza Mei 1, na katika mwezi huu tunaenda kujifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama Mungu mtoa sheria. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu keti mahali pa siri juu mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupatia watoto wako wa kiume na wa kike kwa mwezi huu mwingine. Neema yako yatosha. Kwa mwezi huu tunajikabidhi mikononi mwako tena, tukiomba rehema yako idumu kuenda pamoja nasi kila wakati. Ukatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo, na zaidi sana tukaendelee kufaa kwa watoto wako wa kiume na wa kike. Jina lako litukuzwe, kwani utadumu kufanya hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amina. Hii ni Mei 1 na mada ikisema madai ya mtoa sheria. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 119 aya ya 18 inayosema, unifumbue macho yangu ni yatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Kristo alikuja kwa watu ambao walikuwa wamedanganywa na kulaghaiwa na pepo wa tamaa. Wakati huo walikuwa chini ya nira ya Warumi, lakini walitazamia mmoja kuja ambaye angesimamisha ufalme ambao ungetengwa na watu wengine wote duniani. Alikuwa avunje kongwa la wapagani ili kuwainua watu wake na kuwaweka pamoja na wafalme. Mataifa yote yangeitwa ili kufika mbele za yule aliyetumwa na Mungu, na hapo wangetakiwa kujisalimisha au kuangamizwa. Manabii walikuwa wakiibuka kila mara na kudai kuwa na ujumbe maalum kwa maana hii. Yuda ilipaswa kuheshimiwa kama mahali pa nguvu na utukufu. Falme za dunia na utajiri wa mataifa vilipaswa kuwekwa miguuni mwao, na walipaswa kuinuliwa kama makuhani na wafalme kwa Mungu. Wale ambao hawakuamini katika mambo haya makubwa kwa taifa la Kiyahudi walitangazwa kuwa makafiri. Iwapo maombi yao hayakuwa mengi katika matarajio haya angavu, walichukuliwa kuwa wabaya zaidi kuliko wasiofaa. Watu walivutiwa sana na uongo wa Shetani kiasi kwamba akili zao hazikuwa zimeandaliwa kabisa kwa ajili ya Kristo wa kweli. Kazi ya Kristo ilikuwa ni kuweka mbele ya wanadamu sifa bainifu za ufalme wake, akionyesha kwamba majina na nafasi na vyeo si kitu, bali kwamba wema safi na tabia takatifu vinahesabiwa kuwa kila kitu machoni pa Mungu. Katika mahubiri yake pale mlimani, sentensi za kwanza kabisa zilizotoka katika midomo yake zilikusudiwa kuyatupilia matamanio hayo mavumbini. Heri walio maskini wa roho, alisema, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hubiri hili lote lilikuwa ni ufasiri wa sheria. Yesu aliwasilisha madai mapana ya sheria ya Mungu. Alijaribu kusahihisha mawazo yao ya juu kwa kuinua hisia za kweli,
na kutangaza baraka juu ya mienendo hiyo ya tabia ambazo zilikuwa kinyume kabisa na sifa walizokuwa wakizithamini. Aliwasilisha mbele yao ufalme ambao matamanio ya wanadamu na shauku za kidunia haziwezi kuuingia. Kazi ya Yesu ilikuwa kwamba aweze kuziinua roho zilizokuwa zinaangamia kwa kutokujua utauwa wa kweli hadi katika mandhari safi na takatifu. The Signs of the Times, Januari 10 mwaka 1900. Hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.